Nenda aku lihat. Bila tu, no, kurbing gue. Nenek tu kurbing gue. Mereka. Nasib ni
Kibanga wanenga hii. Hiyo ndio ngoma na sia area bora. Na ndio atonga mobe ano ndio akwita. Ano ni moka inge. Na guma ndio ati kuya na lama kuya. Atoko kwa huko ndio na lama utana ndio. Ndio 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 kwa moya rona ba. Ndio mugwazi. Ndio ndio ndio. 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 Ndio meba kunu kama lakini mambo inaweza kuwa mbele baba hiyo Kiembeni resort ni nego moyenye nina bika bana ni na mioni ya bizani akio ni briva mbaya kasi wa vani wa kwa lakini nengi kukoka but now tibu kwa mtu thank you ni afuri before and bro ni kundi na kundi wewe ndio round mno ni nani na spana boy na mkundi yeye wewe maana nne hiyo kundi ikunda adresi kana ni wa ukando aje kitaka ki wewe kitakuwa ni kwa manager wako. Again, I'm not going to shop big. I'm going to get them because it's a real money. I'm going to get a key to Jama. Like, I'm going to get a lot of money. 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 I'm going to go to the house. Kila kibo, kiambo swanyi ni tamani.